Nitaomba waziri atukubalie tupunguze bei ya mammogram tuone kama ita uptake ita improve. Nataka kuomba especially naona kuna community health volunteers na naona kuna wamama kuna gap moja ama mwanya kwa katika hii vita ya cancer. Na hii ni sana sana mambo ya screening. Najua leo ni cancer, this month ni breast cancer awareness month. Lakini nikiangalia statistics ya hospitali ya mammogram iko chini sana. Ya, naona tunafanya mammograms about 60 per month. 60 per month, that means ni watu wawili per day. So, your uptake is not good. So, we have been consulting, tunajiuliza kama ni bei iko juu, ama ni nyinyi hamjui, ama hamtaki kupimwa. Kwa sababu nikiangalia PSA ya cancer as prostate, naona uptake imeimprove. So, wamama tunawaomba. Najua ni hiyo mammogramu inafanywa na radiographer na ni mama. So mjitole. Nataka maybe in the course of this week ama the next week nitaomba waziri atukubalie tupunguze bei ya mammogram tuone kama ita uptake ita improve. So that is really the prayer I have for the county. So also, now before I finish, nataka kushukuru county government of Nakuru for the massive support, especially in resource mobilization, to make this hospital get where it is. And we know they have big plans, they have a lot of plans for this hospital and also for this region.